Damn. You can't lose that picture. Chinili Jizalisha. Wow. Kuna kijana, kuna kijana strong. Ati? Kuna kijana strong. Anakula matokeza wapi? Kwa kisia ama nita... Nita bungeo. Yo, boy, boy. Yo, kutuwa na jeshi. By the way. You're recording something? You're recording something? Yeah, I was recording. That's why you are recording. That's why I was recording. Nikiona strong man hapa, yuona sinajua na mambo hiko. That's why I was recording. Leni mingye kiwa Leandro. Yo, so... Wee, kumtu wana garajia na kupika kofi. Masikia uchumi. Wewe. Social media, unaona TikToking, kitu kama hiyo, ame experience hiyo. As in yao wase wanakulewa madanza nini nini. Ni sawa. So, wametoka hapo hivyo wameshia watu meingia Nyali. Kuingia Nyali, walikuwa na fun, wow. Alikuwa na like mbaya, alikuwa hindi anauliza watafika lini Mombasa. So, after wamemwambia tumefika Mombasa, juu alikuwa chandi kwa hiyo apartment, na wakalipa hiyo apartment 3 days. Sawa. So, msia kuja kwa withdraw kila kitu hapo hivyo kwa hiyo apartment. Maggie. Unasikiza hii riba. Yeah, so umse akawaambia aje nyi tokeni hapa hivi, eh? Niko na wa kwanza huyo alikuwa anaitwa nani? Kwanza huyo Rindo Jaffet, sasa kuna huyu wa kwanza kwa room. Wakabonga bonga kiasi hapo hivyo akamwambia aje. Acha akaenda akali yule dem kama alikula sapa. Sasa sawa. Kwanza wakaenda yule dem alikula sapa, kumbe yule fani ashaingia. Akavuta simu kwa wapi, akaingia kwa rumu, akaona yeye demo kwa fita akamsalimia. Akasema aje, nasikia nyinyi kunisaidia. Samewaambia hiyo sasa. So akarudi kwa ile nyumba nyingine imebondiwa na kina Jaffet kunisaidia. Kumbe imeapenuke umse amekuja wase, bebeshteo ni KDF force. Sawa, nikarao. Sawa. So ameingia akapata Jaffet, eh? Ameka hapa choo. Ajafunga choo na ameshika kiboza, amekichoma baby. Watoto imagine hiyo scenario, amekichoma mbaya. So hapo hivyo kwa hiyo nyumba of course kuna nuka nini nini. Na mimi sana nilijaribu kukaa nisafisha rada, niuliza na wapi kuna nuka aje. Mimi nikasafisha na kumwambia mimi napata kumenuka, kuna nuka hivyo. Akachukua wasee akawapeleka huko hivyo. Na siku moja akawatoa guys, welcome to this YouTube channel. Thank you so much for tuning in. For the returning subscribers of this channel, thank you for always coming back to watch the videos, and for the new ones, you're so much welcome because this is the place you are supposed to be. So guys, niko hapa kwa Maggie still. Ni jioni and nilikuwa nimeambia Maggie there's someone who wants to see her. Okay, siku mwambia ni nani, nilimwambia kuna wageni and I guess wamefika. I want even to it to be a surprise to you guys kwa sababu okay, at some point maybe labda nimefanya makosa ama nimefanya the right thing. Yeah, don't judge me just because I don't like to see people wakikorofishana na nini. It's good to create peace, na penye kuna peace pia God ako hapo. So guys, come with me as I
nenda kupick mgeni ameniambia amefika but I'm going to leave this camera here Maggie ajui anything but atanisamia tu kwa mbele mbele ni kitu kwa namtengenezea siri siri sitaka kumharibia ama nini nini so dreams are small, sleeps a little boy, you gave him a special one. Right, we're sure. Oh, Xavier, you're the joy we see. In your smile, the world is free. Uncle Joe. I'm Andrew. Boy, boy. Landia, did you win? Monkey. Boy. Wow. That's my boy, Maggie. Yeah. Give me five. Boy. Eh?
Strowman. I do not know the man, sasa. Hey, Joe. I You go to protest. You go to say no, reject, reject. Bye bye. Reject. By the way, you're recording something. Pesa, bro. Boy, boy. Huh? Where do you see our country in the next 5 years? Emma? I don't see your country in the next 5 years. You don't see our country. Be baba.
Yeah, that was my girl. Look at that. Damn. Damn. Maggie. Ngarangarad. Akanga hivyo. Uko na kiruda niache nikita ama? Yo, babu umejeza nao propa. Kiruda na leo kwa. Kiruda na leo kwa. Kuna nyumba ya 7 bedrooms. Dani gadi naenda home. Misi wezi rudi home. Siwezi rudi home. Lolo hapa. Bye bye. Sisi pata ka space. Lolo hapa. Sisi pata ka space. Lolo lolo kwa kiti. Ama lolo wakabe. Kwa nimi, am I a dog? Huh? Am I a dog? If you call yourself a dog, you can be. Why should I lie myself on the floor? Boy, boy. Huh? No. Remember of the bestie daddy. Remember of your bestie daddy. Daddy. Who is the bestie daddy? No, what's up, boy? What's up, man? You good? No. Damn. It's a kingly experience. Kiisha. Okay, sit in the zombie food. Thank you, Lord, for this moment. We thank you for everything. Forgive us our sins, Lord. We want to take our supper. Bless it, my Father. Let it be healthy in our bodies. In Jesus' name, we pray. Amen. I'm going to check. She came to the feet. I'm going to go to the house. Ah, ndio maana uchukue video call. Acha hizo. Sinilize hivyo. Nima kulize. Kwa nini uchukue video call zake? Si alikuwa anachukua kutoka kitambo. Anza yeye achukue. Bado usichukue. Focus yangu sasa iko hapa. Ndapa family man. Nifanya tu. Man. We imagine ikikuwa family man. Jadi. Mpake phone mara pili. What are you doing for mommy? Like ilibaki. So guys, lazima unajua lazima atakubakishia. Sasa ni egejo. Bana ndio umeshiba cha nikule. Ah, hiyo hiyo nani mbali kamba. Rada. Mtabakisha. Unajua food ni nzuri ni. Nzuri ni food ambayo ni mali. Ya nimeweka nyama. Unajua, eh? Unajua ilikuwa na pokozi kwa naangalia nyama na nini. Bado janaona. Maggie. Mimi napenda nyama sana. Nzuri ni gani, eh? Yofu da itaisha. Amta maliza yofu yote. Shwabe. Mimi ndamaliza. Tumgawie. Amta maliza. Itabaki tu hapo yana. Labda nani? Idea una view. Bado basi. Eh.
I'm a bit of a challenge. That's yellow. Kutoka hapa Nairobi, waliamua kwenda vacation in coast, one of December moja. Walikuwa two men and one lady. Sasa wafunga safari from here to coast. Na sita kama jini of course juu ya tunajua mtu atakaye kujipata kwa situation nyingine saa different kama hiyo. Acha tuwape majina, tuwaite nani? Toa jina moja, na Maggie moja na mimi nitoe moja. Tuwe Liz. Na Liz. Ifunga safari na basi wakaboard basi ilikuwa mida kitu kama saa 10 mchana. Wakaboard basi, basi ilikuwa iwapeleke saa 3 usiku, so wote wakaingia kwa basi from here to Mombasa. Hapo basi zinasimama kwenye tango aje. Mimi ndo nakaanza kifula. Hapo basi zinasimama zinaitwa hapo Mombasa. Si Mwembe tayari. Hapo hivyo wakaboard Uber to place walikuwa wamepata apartment ndio wasema za Nyali. Si hawa say alikuwa anafanya job ya social media, unaona, TikToking kitu kama hiyo, ame experience hiyo, as in hawa say wanapewa madanza ni nini ni sawa. So wametoka hapo hivyo wameshia watu wameingia Nyali. Kuingia Nyali walikuwa na fun wao. Alikuwa na like mbaya, alikuwa ndiye anauliza watafika lini Mombasa. So after wamemwambia tumefika Mombasa, ndio alikuwa achandika kwa hiyo apartment, na wakalipa hiyo apartment 3 days. Sawa. So msee akuja aka withdraw kila kitu hapo hivyo kwa hiyo apartment. Maggie, unasikia hii riba? Yeah. So msee akamwambia aje, nyi tokeni hapa hivi, eh? Niko na apartments, niko na my apartments zangu. Naweza waweka nini? Naweza waweka hapo hivyo ndani. So si msee akaenda aka nini? Aka ameingia sawa. Sasa ameingia. Sasa nataka uangalie sasa situation yangu. Situation ya Jafet. Nani mwingine? Mbona sorry nakaa? Imagine alivyo. Nimesikia kuna leo Marcus. Alijaribu kumjua. Kwa nini nataka kuna Marcus? Sawa. Sikiza, kuna Jafet, kuna Marcus na kuna nani? Ona sasa. Maka sela kwa kutoka nimesema Jafet. Kuna Jafet? Ah wewe na story yako sema tu ni wewe ni bwana. Ah nyamaza magibagini waeleze na Liz. Sawa? Liz ame huyu jamaa ameingia. Sawa? After kuingia alikuwa Morio alikuwa fan wao. Kanielewa? So akaishia kwa Morio wa kwanza, yeye alikuwa anaitwa nani? Kwanza huyu Morio ndo Jafet. Sasa kuna huyu wa kwanza kwa room. Wakabonga bonga kiasi hapo hivyo akamwambia aje. Acha akaenda akali yule dem kama alikula sapa. Sasa sawa. Kwani wakaenda yule dem alikula sapa, kumbe yule fan ashaingia. Akavuta simu kwa wapi akaingia kwa room akaona yeye dem kwa fita akamsalimia. Akasema aje, nasikia nyinyi kunisaidia. Sasa mwambie hivyo sasa. So akarudi kwa ile nyumba nyingine imebondiwa na kina Jafet kujisaidia. Kumbe imeapenuke umse amekuja wase bebeshtao ni KDF force. Sawa, nikarao. Sawa. So ameingia akapata Jafet, eh? Amekaa hapa choo. Ajafunga choo na ameshika kiboza amekichoma debi. Unataka imagine scenario. Amekichoma mbaya. So hapo hivyo kwa hiyo nyumba of course kuna nuka nini. Sasa mimi sana nilijaribu kukamu safisha rada, kaniuliza na watu kuna nuka aje. Mimi nikasafisha na kumwambia mimi napata kumenuka na nuka hivyo. Akachukua wasee akawapeleka huko hivyo. Na siku moja akawatoa out.
akamleza kimili tatu akimfanya mashughuli zao. Mmoja akawatoa out. Kwenda wakakunywa mizinga ni nini wakalewa. Kila mtu akafungukia na roho. Akamwambia mimi nilijua ulikuwa umeshika kibanki na ulikichoma live nikiona. Na mwingine akamwambia ni nini. Na wakafurahia. So that's my story by the way. Ndio police nini. Hizo yako vipi? Hiyo ni story zangu nilipewa na msee na nimeamua. Eh, kama jijua na tunajua tushajua hapa ni nani. Nikajua list ni nani. Na nikajua huyo. I'm not going to be able to do it. Hey, I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going